Hello. Hey, what are you doing, Alicia? Sasa. Hey, relax. You know, bye. Looks like someone is in a bad mood, huh? Sasa nini nimekukasirisha? Niyo chali yako bado, si ndio? We can have a talk. Mimi siko hapa kufight na wewe sasa. The last time I remember, I don't want anything to do with you. I don't want. Come on. We have nothing to talk about. Let's forget about the past. You Elisha. Nalia, say. If you think about it, Nugget, nani unanisikiza? Angalia. So angalia. Nisikize. We both have the same interest here. Chali yako anasumbua manzi yangu. Unataka akae mbali, si ndio? Unataka manzi yangu akae mbali na chali yako. So, as much as hautaki stories zangu, hatuna option. You have to deal with me. You have to put up with me. I'm on an agile story. What do you think? So, on an agile story. Sawa. Sure. Oh, angalia. First of all, you know, mi si msemba, si ndio? Angalia, let's do it this way. Let's leave our past behind, sawa? Yeah, tuli have a fight, vitu zili happen. Now it's all in the past. Uje yetu zi tabia zako? Tabia gani zo? Angalia. Mimi, stories zilikuwa zina happen between me and you in the past. Hizo zilisha. Sikatai, we had a fight, you had a miscarriage. Hiyo yote ili happen, not because I wanted you to. It still hurts me by the way. Miara sijui. I don't know. But angalia, hiyo si important sahi. Nisikize. Angalia. Sasa sahi. Hata sisi demu yangu wako wapi sahi as we speak. Angalia. Nuna jaspo rudi, atenda kwa chali yako. So option ni ya rudi ama akae na chali yako. Najua utaki hivyo. Sindio? Yeah, sasa sisi ataka kwa chali yako. Jua hajakuwa kwangu for like 3 days sahi. Hayuko huko. Kwa sure? Sijui anajificha ngapi kwa hiyo nyumba. Okay. So you. I want us to work together for a common goal. Siko na ni understand. Anisikia, si ndio? So, I want my girl back, you want your guy back. Na utaki divided attention. Wewe nakujua, wewe upendi kushare. So, the best thing inaweza happen sahi is to work with me. Whether you like it or not, hauna option. So what do you suggest we should do because mimi nimechoka kwa na chali yako karibu na manzi yangu. Kila time manzi yangu tu ako na chali yako. Ama hujachoka? So unataka tufanye aje? Angalia. Tunaweza come up na something. Yenye inaweza wakosanisha. Alafu tunaweza take advantage of the fact that your guy thinks you and I are enemies. Sindio? So there's no way if we plot something, one is ready to suspect. Although sina idea fit yenye tunaweza fanya sahii. Unless. Okay. Sisi mwana nuenisha maati chidivo. Sai. I've heard part of your story. Okay, ujaniambia kama you are interested ama you are not interested. I'm just told you about you. Yeah, so tell me, what do you think we should do now?
So akuna any, there's nowhere you'll be appearing in my life. If you want me out of, Angalia, if you want me out of your life, you have to help me. Help me, I help you. Sindio? We have a common interest here. I love my girl, you love your guy. Sindio? So me naona, this is what we can do. You can make it. Angalia, how about you frame that my girlfriend is, or your boyfriend is using drugs. My man doesn't use drugs. Yeah, I know, of course he doesn't use drugs. But you know, we have to make it look like it. Angalia, okay, Skatai, my girl hates it when people are using drugs. That's why I mainly stop, you see. So imagine her finding out that her best friend is also using drugs. We can plant something in her. Maybe in the house. Ama maybe sijui tunaweza weka api. Wewe ndio unajua hiyo nyumba vizuri. Mimi hata sijui. Huh? If he gets hurt, it means he loves my girl. What you brought me is different. Different from what I'm receiving right now. Hey. Just talk. Don't touch me. You are better off seated somewhere else. You just. Angalia, nimekuja kapa karibu na wewe. So like, so we can at least discuss, because nikikapu, you are not even giving me any kind of attention. Ukinishika ndio nasikia. Yani ujayacha hizi madrama tu bado. Sawa tu. Anyway, I didn't want to mess up your day. I see you have a lot to handle. But you know exactly what you need to do. Hii stuff siwezi fanya solo, by the way. I've tried. Hata zio kwa wapi, hata zio kwa nani. All I can think of, lazima tu chali yako ajumbe udema kwa wapi. Obviously, they are communicating, obviously, I know. But anyway, think about it. You have my number, right? Unaweza nipigia simu. So let me go back to my spot, because kama sasa tuelewani. Have a nice day, and say hi to your stupid boyfriend. Next time nikimshika, I'll chop off his throat. Namwambia hivyo, niko serious. Mimi nitafanya hivyo, by the way. Just think about it, alafu niambie. Cheers. Hey, Najum, mmekaa sana hivyo mkiongea. Kwani mlikuwa mnaongelea nini? I think I know what to do. You relax and wait. I told Miza I'm too, I hope so. Still up on Miza, but I know at the end of the day, I know what I want. So, someone took a trick when we're to benefit? Yeah, obviously. Who tell you a chap to defend? Naji security at you? The sun could be there. Okay, let's see. If you are in my position, I'm fine. So at least we defanya kitu na benefit both sides. Hakuna vile mimi naweza fanya kitu na benefit. Cause you say, see, problem ilikuwa yako at first. Sikatai Adam ile. So mimi sema na kwanga mwabizi. Wewe unajua kukaa na mtu abizi watu kwa na bahati sana bebe. Wewe msichana anavumilia kukaa na wewe. Wewe sijui nafikiria kama. Ah, nitakwambia. I can change. I can become a better person. And that's what I'm trying to do right now. But she's not giving me any chance. Unasemanga utachange, utachange. Sindo maana hadi sasa hajarudi. Juu umeshindwa kuimba tu wimbo, utachange. Acha nikwambie. Imagine, mimi nimekuwa nikitry my best. My whole best. So, yani kuna vitu sifanyangi siku hizi nafanyia yule mlage. Lakini yeye haoni. Kwani huyu best friend yake anamfanyia nini na sifanyia? Sasa hiyo swali muulize. Sasa mimi nitakusaidia aje? Mimi all women are just the same.
Ati mimi nikaa tu wao. Sasa kwani mimi ndio best friend yake? So muulize. Mimi na expect unanitetea at least at one standard. Wewe unajua yeye mwenyewe si mtu mzuri. Hata ni bahati yako na wewe. Wala sio nikaa tu nasaidiana na wewe sasa hivi. Yaani malipo trip yangu ni yenda. Hapo much tunaona. Ni sawa basi. I wish you all the best. Acha mimi niende cause kuna vitu mingi za kufanya. See you next time. Ciao.